bishani na mimi. Najua nguvu ya madaraka Afrika. Sijui njano. Ya mwanzo ndo Afrika tulivyo. Watu wakiongea ukweli na kulamba. Basi nimekosa Mwaisa. Njano. Eh, sole Mwaisa. Endelea. Wewe unajua mwingi wangu kama madaraka Afrika. Sijui njano. Ongera, yako mikono mitupu. Usijali Mwaisa. Hey, akusumbu usiku sister. Alafu wa mikono mitupu ndo anakuwa gani na sura ya kiwaki. Anna. Hey, ana kilo ngapi? Alafu kilo zinakuhusu ni. Basi umbebe hata kidogo hapa na sister, unibebe uone. Kojole hapa. Najua bei ya dai. Mtu umebeta vizuri ulilipe kodi kinafika kikundi kimoja kinakuchania mteka na kwenye zako tunipigie makelele. Sio kila mtu akufoka. Yaani mimi kocha nilikuwa nitafoka mtoto tu mbaya. Dakika za kusini mtoto mcheza na haka sabu ya moto. Wewe hii kokote unanipiga kusuka kuliwa. Tunaumia mzizi mashabiki mchango wangu. Tunaipenda timu lakini mabaki wa kikamaya na timu utakuja kuzibua mbwa. Soka kwa hapo unanijua. Ah, lakini naye kocha kututafuta tu baya. Sababu ya nini dakika za mwisho? Na hata kuja kukuzibua wewe. Tunakuja kuwafia hapo. Wengine zini na stress. Inakera.